but still looking at your SMSs on 4994. Starting, of course, with bills this morning and all through today. Tuvuke is a peace initiative that seeks to create peace ambassadors throughout the whole of this country. Youth ambassadors, so specifically where we are, it's youth. Youth ambassadors. It's youth ambassadors. Graffiti zilikuwa kwa matatu hiyo ilikuwa ni job. Nakumbuka kuna boy wangu alikuwa na 30,000 kwa siku kwa kuweka tu graffiti kwa matatu. Na kuna mtu alienda kutetea hiyo kitu parliament. Nani? They are constantly looking for leadership. Today Raila becomes president. So intestines being used as hanging ropes. It's crazy. Okay, all right. Now, Marcel kwa ndio hapo kidogo. Wewe mwenye unaona hivi wakikata wakatwa na mapanga. How old are you? I was 14. Imetuingia kwa kichwa, we can't do this again. No, and she has told me, anaona kina mama hapo, wale wanauzanga nyanya sijui ni wanapatiwa nini 50 bob, 200 bob. And I'm thinking, I want you to be my president, you fool, not my homie. Standards hazishukishi miaka. Wewe wrinkles uko nazo. Uko nazo. Only daily report. Stop translating the words of Kenya. Kwenda. Patia eko dida microphone.